ya Bungoma Mashariki. Tunajivunia matokeo mazuri ya mwaka jana ambayo tumekuwa tunasherehekea, ambapo shule yetu ilibuka ya kwanza katika sub county ya Bungoma East na pia ya kwanza katika Bungoma County miongoni mwa shule za umma. Matokeo yalitokana na kazi nzuri ya walimu pamoja na wazazi na wanafunzi, ambayo ilifanya tuinue matokeo yetu na imarike kwa alama ya 0.54. Kwa hivyo na wasii wa shikadau wote tuweze kushirikiana mwaka huu kuona kama matokeo yetu yanaimarika. Shule yetu ina changamoto nyingi, moja wapo ikiwa upande wa miundo msingi, madarasa hayatoshi, vio vya vitoshi, na sehemu ya watoto kusomea ni kidogo. Kwa hiyo tunaomba shikadau wote ikiwemo CDF ya Bungoma Mashariki, ikiwemo County Government ya Bungoma na Wizara ya Elimu, washirikiane kuona kwamba watatua shida hizi ili shule yetu iendelee kufanya vizuri. La sivyo, tuna matarajio mengi katika mwaka ujao. Tunatarajia kwamba tutapata alama ya 380 kwa kuwa tumejiandaa vilivyo na watoto wetu katika mambo ya masomo. Ingawaje muda nao ni mdogo na pia kazi nyingi, lakini tutajitahidi kama walimu kuona kwamba tunatimisha. Kwetu kama walimu, tunafikiria kwamba wazazi wakae na watoto kwa njia nzuri, wafunze mambo ya nidhamu nzuri, wafunze namna kaa nyumbani, na utumie muda huu pia kuwashughulikia katika mahitaji yao ili wakirudi tarehe 11 wawe tayari kuendelea masomo kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo changamoto kwa wazazi kwa upande wa fedha na mahitaji mengine, lakini watie bidii kuona kwamba itimisha yale ambayo yanahitajika ili watoto warudi shuleni wakiwa salama na sawa sawa kuendelea masomo yao. Wale wanafunzi wetu watoto wasichana wana changamoto nyingi wakiwa kule nyumbani. Kwa hivyo wazazi muangalie, waone kwamba wako katika mikono mizuri na mnawapatia uhusia mzuri ili wasiweze kuwa na shida ya kupata mimba za mapema na iweze kuindafia na masomo yao. Mimi ni bomcha wa Sam Central. Naomba wazazi wa Sam Central, watoto wanavyoenda kwenye kizo fupi hii, tafadhali tunza watoto wetu, wao fulani wasichana wasiingie kwa madawa na kupotoka ili wapoteze mwelekeo wao wa masomo. Kwa hivyo tafadhali walinde, watunze na muwape mwelekeo mzuri katika masomo yao. Asanteni sana.